Hello guys, welcome back to the channel. So today, mama alipranka kila mzai. Mamangu seli like kila mtu. Like, nilaenda out. Nilaenda out usiku, sensi like 12. Nilaenda out na huko miki. As you can see, nimepaka mkoka fupi. Nilaenda heels. So, sijifu ni watari react, but I hope watari react. Thank you.
Anyango. One seven. So me was playing along. Hey, Yamasa. Then I have to make the matters worse. In her, we don't have a man. In his Zangu, the Jampayan. I never did a man because I didn't get to that. No, Slam. The Bunker. I had a young man about to someone in another. So, you're going to put I'm going to go to the house. Sio Mungu kunibariki. Kumbe ilikuwa mateso. Saa 6. Ilikuwa na nusu. Usiku. Na smash na kina nani? Bebe kwanza muulize akina nani yule kwa zile taiba nao. Akina nani? Sujibu. Kwa nini usinibarikie? Baba. Baba jikani. Baba yuko chako dawa. Na chako dawa. Usinibarikie. Sikutoa exam. Lakini baba simwache tu ni. Ndio pesa. I'm not going to be able to do it. Nothing in the sack of mother, yeah. I'm a comrade for Nilico. I'm going to go to the house. Where?
Aqui, babá, não. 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 Aqui, babá, não
Nipe bagi yangu ni yangu. Nukome toka. Ni chungo soki chungo. Mama sumuwache ya kwa uzuwa. Kwa mnu mbembeleza. Saka ya. Ehem. Mama kwa. Eya wani. Mwambi ya hivyo yungu sinele fumbili. Mama kwa. Kwa yangu ni buy 16 hey, Andre. Nyalikini unipe pesa. Mwambi kwa nangu. Ongi fumbili ye. Kaa kwa chini. Akuna peni naenda. Lakini mwambi nafua kwa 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 Baba sare. Yeah. Hebu bianeka. Wewe sana ndiani. Anaki kato na gini. Wewe kato na stand. Anje wewe sare. Wewe sana ni apini wanya kero kani. Niki sara kabinya la tabia. Napini wanya kero kani. Mapenzi. Kichma mimi sitaweza. Kusema tu kwa nyango. Anyango unajua nimesaeka. Sale, mana mnafahamu niwaache niende kwanza nijirure alafu nitarudi baadaye ni explain kesi yangu pengine. Kurudi kwa nani? Hata aende arudi akija explain. Nakwambia saa hizi. Sema yangu. Nakwambia saa hizi. Kwa sababu hiyo mlango, wewe uende kabisa. Ndio mlango. Ndio. Ndio kesi imemaliza. TV na mana hiyo ni miketogo hiyo ketogo hiyo. Kwani longona ngo tu. Mascara. Anango. Mama tatu ni yale ni kirudi, jajibu kila kitu. Anango wanda bedroom kama umetaka mani na mimi. Mamu kama itaiko na kulala. Sale. Hawe uguo genya teni, kesa na uwe. Anyway, ni prank. Unene. Mama ni prank. Ni prank. Ni prank. Mipe ni meyona after. Ni prank. Mama mipe ni meyona after. Mama ni changie. Ni mwapata. Baba. Ni mwapata. Mipe ni mwona after. Haiswe, mipe ni mwona after. Ni prank. Nini mwona after? Kamera. Haiswe. Walai, aki iswe. Nona ya kwanza, nimeshanganya mkwa naenda api. Sasa pa vile mpiga, nikuwa na kamera. Oh, mwonali kamera. Si. Mwona ya tuambia? Ipa jimbiga nikakucha hivi mbio. Mwana jatuambia yonu sori. Sini, ando nikajua ni prank. Prank, hadi kamera inaisha moto. Guys, my people, napata babangu, lakini we, izo boko ni metorokia. Mbasa uonge. Babangu, ameshikwa na depression. Usifanya yote, na yote abiamboku. Mami, ya nakuja wachata dao. Ma'am. Ndi watu kitu. Mwana nage watu prank. Frustration. Mami, ya nakuja na dress. Bye! No, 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 no.